Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya kilimo cha Dragon, karibu tena katika mwendelezo wa elimu mbalimbali tunazozitoa juu ya tunda la Dragon ama pitahaya. Hii ni channel ya kilimo cha Dragon Tanzania ambayo inaunganisha wakulima mbalimbali kutoka Afrika Mashariki wanaohusika na kilimo cha tunda la Dragon. Hapa nyuma yangu kuna tunda la Dragon ambalo lilipandwa tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2021 ndo limepandwa. Ukilitizama ni lishakuwa kubwa na hapo limetoa matawi ya kutosha ambayo yaliondolewa kwenda kuwa mbegu. Lakini sasa hivi kwa sababu ni msimu wa matunda na lenyewe limetoa matunda kama tunavyoona. Tunda kama hili unaona limeanza kubadilika kuwa jekundu. Limeanza kuwa jekundu, kwa hiyo ukiliona unaona wekundu unaangaza. Kwa hiyo hapa lina siku chache, linaweza kuchukua hapa siku labda wiki moja kulingana na hali ya hewa itakavyokuwa. Ikiwa hali ya hewa ya joto linaweza kuchukua siku mpaka 8 mpaka 9 basi likawa jekundu kabisa. Nitaleta video likishakuwa yameiva. Na haya hapa mengine unayaona. Kwa hiyo lakini pia pamoja na matunda hayo na lenyewe pia linaendelea tena kutoa maua. Ua hili lina siku 3 tangu lichavushwe. Kama tulivyosema, ua hili lina siku 3 tangu lichavushwe, kwamba ua likishachavushwa siku ya 3 linakuwa limesinyaa kama hivi na linaanza kuonyesha mpaka kati ya tunda na ua, kiasi kwamba unaweza ukaliondoa. Na kwa wale ambao wanakwenda kutengeneza chai au kwa matumizi yale yanayofaa kwa ajili ya kwenda kulianika, huu ndio wakati wa mzuri wa kulitoa. Lakini kuna lingine ambalo pia linatoka na mengine kadhaa yanatoka. Lakini hapa lengo langu tunayaona haya hapo. Hivi ndio vimeanza sasa hivi. Kwa hiyo vikifika siku 14 vitakuwa vimechanua na tutavichafuja na vitakuwa virefu kama hii na vitakuwa vimesimama kabisa. Lengo langu hapa nataka tu nifundishe kwamba kwa mwaka huu hapa tumepata matunda mangapi. Mpaka sasa hivi matunda yaliyoondolewa hapa ni matunda mawili tu. Matunda mawili yameshaondolewa ambayo yalikuwa yameiva na yalitoka mapema kwa msimu huu. Kwa nini nimechelewa kupata matunda msimu huu na nimepata machache kiasi hivyo? Nilipata shida kidogo ya maji, kwa sababu maji tunategemea yanayotoka kwenye mifumo hiyo ya serikali. Kwa hiyo kwa sababu mifumo saa nyingine inasumbua, kwa hiyo iliposumbua nilikosa maji kwa kipindi fulani, ambacho ndio kipindi ambacho tulitegemea Dragon zinaandaa sasa kwenda kutoa maua na kuzalisha matunda. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tumepata matokeo chini ya kiwango. Lakini ni vizuri mkulima, kama una sehemu ambayo unaweza kuchimba maji, uchimbe maji, utumie maji ya kwako, uwe na mifumo maji ya kwako, ili unapohitaji maji wakati wowote uweze kuyapata, tofauti na kutumia mifumo mingine ambapo utakuwa unahitaji maji wakati fulani alafu utajikuta maji hayo hayapatikani. Kwa hiyo hapa mpaka sasa hivi tuna matunda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. 13 ni matunda ambayo tayari yako hapa, lakini kuna maua nayaona hapo. Kuna hili hapa ua, lakini kuna lile pale mbele limeshaondoka, na lile lililochanua, na yale mengine yanayotaka kutoka. Kwa hiyo unaona ni matunda 13 ambayo kwa haraka kwa size unayoiona, kwa sababu ya matawi yako machache na yenye afya na samadi imewekwa kwa wakati. Kwa hiyo utajikuta unapata hayo matunda 13. Unaweza ukajikuta unapata kilo labda 20 na 30 na kwa hayo matunda 13, kwa maana kila matunda mawili na uhakika yanaweza kawa na kilo 1 na zaidi. Kwa hiyo kwa hivyo mkulima utajikuta, tuchukulie labda matunda 13, kila matunda mawili yana kilo ngapi? Kilo 1 labda na gramu kadhaa. Tuchukulie kilo 1, maana kutakuwa na kilo 13. Kumbuka haya ni matunda ya msimu. Msimu huu una awamu. Kwa msimu wa matunda Dragon, msimu mmoja unakuwa na awamu 3. Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza. Utakwenda awamu ya pili, ndio hayo yanatoka maua. Sasa hivi utakwenda awamu ya 3. Kwa hiyo unaona yanayotoka maua hayo ya awamu ya pili, yatakapokuwa ni matunda kama haya, ndipo matunda ya awamu ya 3 yatakuwa yanatoka maua. Kwa hiyo utajikuta zile kilo 40 ambazo tulisema kwa miche minne hii ambayo inakuwa kwenye nguzo moja, unatakiwa kwa mwaka uzalishe kilo
40 za matunda zisizopungua kilo 40. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unazifikia kirahisi. Mpaka hapo sasa tuna kilo 13 kwa assumption ya haraka haraka, tuna kilo 13. Sasa ni rahisi wala haina ugumu wowote kuzalisha tunda la dragon. Halifanani kabisa na matunda mengine na halina changamoto. Kwa hiyo unaona kama hapa hili lilichanua jana, manake usiku mzima lilikuwa wazi. Ukiangalia hapa utaona tayari lishaanza kufunga. Wakati huo kuna hili hapa linaiva. Hili hapa linaiva, lakini utaona dragon inaweza ikapanda sehemu yoyote. Hapa imepanda iko juu kwenye mlonge, juu kabisa. Huu ni mti wa mlonge. Pale juu nilikata miche nikatengeneza sehemu ambayo dragon ikipanda inaweza ikapanda. Kwa hiyo inachipua pale, inazaa vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa kuwa tumesema kufanya pruning ni jambo la muhimu, pia unaweza ukaona tumesema kwamba lazima ufanye pruning. Unaona kipindi kama hiki ambacho tulisema ni kipindi cha maua, lakini pia ni kipindi cha kuchipua. Unaona kama imechipua matawi mawili, lakini hapa imeweka ua. Hii na yenyewe imechipua matawi 4, hapa imeweka ua. Kwa hiyo utaona hivyo inakwenda hivyo. Ili unaona matunda ambayo yanakuwa na yanakuwa kwenye tawi moja, kuna tunda moja ambalo pana nafasi ya hewa nzuri, linakuwa na unene na uzito wa kutosha kama hivi. Kwa hiyo ndio dragon. Na madhara mengine ya kuto kufanya pruning unaweza ukayaona hapo. Hapa pana maua yametoka, maua hapa katikati, maua yametoka hapo. Kuna maua 1, 2, 3, 4 yako ndani kabisa, kiasi kwamba unakuta ua hata linapolefuka kuja kuchanua limezongwa sana. Mara nyingine unashindwa unashindwa hata kulihudumia. Yani kwa mfano labda kama unataka kuchavusha labda kwa mkono, inakuwa ni ngumu kwa sababu ile matawi yake yamezonga sana, ni yamezonga mno kweli kweli. Kwa hiyo hii na yenyewe pia ilipandwa 2021 wakati huo, na yenyewe unaiona inavyofanya vizuri pale juu. Tukiona kuna ua ilo hapo juu limerefuka. Kwa hiyo ni muhimu zaidi. Nimechanganya na miti ya mlonge kwa sababu miti ya mlonge muda mwingi inakuwa na maua. Kwa hiyo maua ya mti wa mlonge kwa sababu yanakuwa juu zaidi ya dragon, yanavutia nyuki. Kwa hiyo nyuki wakija wakiona maua ya mlonge na wakasikia harufu ya ua la dragon, basi kwa sababu hiyo pollen ina harufu ya dragon na wanaipenda zaidi, kwa hiyo wanaacha maua ya mlonge wanakwenda kwanza kwenye dragon. Na kwa kuwa ni wadudu pekee wanaoamka mapema, kwa wanakuta kabla halijafunga wanalikuta hapo. Lakini pia tuna matunda mengine ambayo na yenyewe ni adimu kidogo, ingawa ukienda baadhi ya maeneo unayakuta ni mengi. Hii inaitwa giant passion. Giant passion mara ya mwisho nimezungumza na mteja wangu mmoja, nilimuuzia mbegu, ananiambia hii kilo yake, kilo moja inauzwa shilingi 4,000 kwenye mahoteli makubwa. Na mimi hapa nilikuwa nimelipanda tu kwa maana ya kwamba nilipanda katika matumizi ya hapa nyumbani tu, likizidi nilikuwa nalipunguza. Kwa hiyo sikufahamu kama niko karibu na fedha kiasi hicho. Kwa hiyo na lenyewe linaweza kutambaa kwenye ukuta humu, ukigongelea misumari linapita kwenye misumari humu, linaweza kutambaa tu vizuri kama unavyoona hapa. Huu ni ukuta, lakini tunda lake hili linabembea, na hapa kuna msumari na limeshika vizuri. Kwa hiyo hili linaitwa giant passion. Ni maarufu sana Jamaica, lakini nadhani kwa watu walioko maeneo ya Upaleni pia na lenyewe lipo. Lakini hapo pia pana zabibu ambazo ni sweet, ni zabibu za mezani, wanaita table grapes. Kwa hiyo, lakini pia kuna miche imeandaliwa, iko hapo, miche ipo kwenye kitaru hapo, na pia maua yanatoka kwa kasi. Ndugu mteja, usishangae sana kuona kwamba dragoni zako zinafanya fruit falling, buds falling, zile flower buds falling. Kwa dragon ni jambo la kawaida kabisa, lakini haitakiwi ifanye
buds falling katika 50%. Hapana, huwa mara nyingi inakuwa ni 10%. Umeona pale tuliona maua, katika maua 6 mawili ndio yameondoshwa. Hapa kwenye tawi tunaona kwamba yako 3 alafu mawili ndio yameanza kuwa ya njano. Hiki na hiki kimeanza kuwa na njano. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hivi vinaenda kudondoka. Kwa hiyo katika mti wote inatakiwa iwe ni 10%. Ukiona imetoka kwenda kwenye 10%, hizi buds, flower buds zinadondoka katika labda 20%, 30% ama 50%, basi ujue mbegu yako ina shida au we mwenyewe katika huduma kuna tatizo. Either umekosa maji au umekosa mbolea ya kutosha, hapo chini hapana chakula. Kwa hiyo linachokifanya ili kubalance chakula, linapunguza baadhi ya hiyo matunda, kwa sababu matunda yanahitaji chakula kingi, kwa hiyo lazima litafanya kupunguza. Kwa hiyo nikasema niwatembeze kidogo katika bustani yangu ili tuweze kuona. Wewe unaona hili ni tunda tunda hili hili ni ua. Hili maana yake linaweza kuchanua leo ama kesho, leo jioni ama kesho jioni. Hili hapa unavyoliona urefu, nadhani unaona, kwa wakulima wengi wanayafahamu urefu mara nyingi unakwenda kwenye sentimita 20 lakini hapa pembeni pana kiua kidogo ambacho tayari kishakuwa cha njano, unaona kinakwenda kudondoka. Hapo unaona tawi hili lina maua lina fruit flower buds 2. Hapo unaona fruit buds zilikuwa 4, 2 zimedondoka, 2 zimebaki, unaona. Lakini hapa pia unaona kuna mlonge, lakini pia na dragon na zenyewe ziko hapo zimekwea, na unaona kabisa zimezaa vizuri na matunda yana size nzuri. Kwa sababu gani? Unafanya pruning. Kwa sehemu ambayo hujafanya pruning, utaona lazima itakuletea shida. Hili pia lilichanua jana, ukilitizama hili hapa unaona nyuki bado wako wanalifuatafuata kwa sababu ndio linamalizikisia kufunga. Kwa hiyo na maana hili limechelewa kufunga. Sio kwamba iti yote yatafunga mapema kama tunavyosema kwamba 1:30 tutakuwa limefunga. Hamna, yako ambao na yenyewe si ndio tunasema ujeuri kwenye ubinadamu, sijui ni nini. Kwa hiyo lenyewe ndio linamalizikia kufunga hapa, lakini nyuki bado wanaendelea kulifuata, na unaona tawi lake limeshuka chini kabisa, yani ya mengine. Kwa hiyo kwa uchache sana, ndugu wakulima, hizo ndio dragon. Kwa hiyo kudondoka kwa maua ni jambo la kawaida, lakini yakizidi, ukiona kiwango cha kudondoka maua kimezidi, unaona kabisa kwamba yani katika maua labda unaona labda katika shamba zima maua yalikuwa mengi, unakuja kupata tunda 1, 2, alafu maua yote yamedondoka. Basi lazima kwanza urejee kwanza kwenye shughuli hudumu unazozipa dragon. Uangalie uwekaji wako wa mbolea, uchunguze umwagiliaji wako wa maji, lakini pia uichunguze mbegu. Kuna baadhi ya mbegu za dragon ambazo yenyewe ni red, lakini inatakiwa ichavushwe na white, ichavushwe na poleni ya white. Kwa hiyo ina maana yake ukichavusha na poleni yake ile red hautapata matokeo. Lakini kuna ambazo ni white zinataka uchavushe na poleni ya red. Kwa hiyo usipoipata hiyo poleni ya hayo matunda mengine, maana yake haya hayatazaa, hautapata matokeo. Kwa mtu atakwambia dragon sijui zikoje sijui nini, hapana. Kila kitu kinahitaji elimu. Unatakiwa ujue unachokifanya ni nini ili uweze kukifanya kwa ufanisi. Huwezi kuweka ufanisi kwenye kitu ambacho hukijui wewe mwenyewe, hukifahamu kwamba ni nini, kinaendaje, kinafanyaje kazi. Lazima ujue. Kwa mtu anaweza kukupigia kelele akakupa ushauri sijui nini, na kuna watu ambao wameuziwa mbegu za namna hiyo alafu wasiambiwe kwamba hizo mbegu zina tabia hiyo. Kwa mwisho wa siku unaona kwamba mkulima unaingia hasara kwa sababu ya kukwepa gharama. Utakwepa mbegu kwamba hawa kilimo cha dragon Arusha wanauza mbegu bei ghali, ngoja nikanunue kwenye bei rahisi. Lakini je, hicho chanzo unachokwenda kununua kwa bei rahisi una uhakika nacho? Hilo ndio swali ambalo unatakiwa ujiulize kichwani kwamba hawa nao kwenda kununua, je, kuna mahali nimeshaona unaweza kufika mahali wanapozalishia?
Na kama uliuziwa mbegu za namna hiyo, mfuate huyo aliyekuuzia, akupeleke mpaka shambani anapolima. Mimi nalima bustani ndogo ndogo, ni nyumbani, lakini mteja akija namleta nyumbani na anaona matokeo na anapata na elimu. Lakini inakuaje unaniuzia mbegu alafu wewe mwenyewe ulimi? Hauna mche hata mmoja, wewe unauza mbegu tu. Kwa hiyo sisi kilimo cha dragon Tanzania tunawatahadharisha watu wote ambao wanaingia kwenye kilimo cha dragon kwamba wanatakiwa wawe makini na wawe na uhakika na chanzo chao cha mbegu. Ukikosea hapo, basi utakwenda kupata madhara mbeleni, na hizo gharama utakazotumia zitaonekana ni bure tu, kwa sababu zao la dragon lina gharama kuanzia kwenye mbegu, kuanzia mpaka kuja kulipanda. Utahitaji nguzo za kama ni za zege, kama ni za miti utoe sehemu, uchimbie, ubebe samadi uweke. Kwa hiyo itakutia hasara bure kwa sababu ya kukwepa gharama za awali. Ni muhimu kuzingatia hilo. Kama unahitaji kufanya kitu kwa ufanisi, hakikisha kwanza unakifahamu. Umekisoma vizuri, umekijua na umekuwa engaged na watu ambao walishakifanya hicho kitu. Asanteni sana, niwatakie siku njema. Mawasiliano yetu, namba inapatikana kwa kupiga pamoja na WhatsApp kwa 0713191213. Utatupata katika WhatsApp, lakini pia utatupata kwenye kupiga kwa kawaida. Tuna channel ya Instagram, ingawa hatujaposti muda mrefu, lakini hatuna channel yoyote nyingine tofauti na Instagram na YouTube. Hatupo Facebook, hatupo TikTok, hatupo Twitter huko. Ni YouTube na Instagram. Hapo utatupata moja kwa moja, na namba zetu zipo moja kwa moja kwenye bio, lakini pia tunazitaja kama hivi kwamba ni 0713191213. Utatupata WhatsApp na unaweza ukapiga kwa kawaida, utapewa elimu, utapewa ushauri. Tafadhali epuka matapeli.